Mimi kama chairman na champion wa mambo ya sukari, tumegadhabishwa sana na ile shirika inaitwa AFA kurudisha bei ya tani kutoka shilingi 1500. Saizo wanasema tani moja mnoire mihonye ni shilingi 1400. Hiyo inagandamiza wakulima wetu. And I want to call upon my brothers na wabunge wote wa Lake Region Economy Block to reject ile proposal ya kurudisha bei ya miwa from 5,125 to 4,950. Sisi kama wakulima wa miwa tunapinga hilo pendekezo. Jambo lingine, tunaendelea kuunga mkono serikali ikiongozwa na William Ruto na baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ameleta amani katika nchi yetu. The peace we are enjoying today ni kwa sababu ya kinara wetu Raila Amolo Odinga. Alipatiana wachezaji wake watano on loan kwa serikali ya Kenya Kwanza, na sisi tuko na imani ya kwamba wale ambao tumepatiana, they are very experienced, wataleta maendeleo hapa, akiwemo Wycliffe Ambetho Oparanya ambaye alikuwa the first governor of Kakamega County. Na mimi nasema ya kwamba sisi kama Kakamega we are very happy. Sasa Oparanya yeye ni waziri wa the national government, na wale MC ambao walikuwa wanaleta vitina kwa Oparanya, muache Oparanya afanye kazi kama kiongozi wa taifa. Sawa sawa. Mambo ya county, mnajua baba wa county ni nani? Mimi nilisema nitafanya kazi na MCAs wote bila ubaguzi wowote, and we must work together. Nasikia kwamba bei ya mlima, bei ya miwa imepunguzwa kwa tano, na hitaji zaidi vitu vingine vyote hivi. Nasikia mambo ya ushuru, mambo na nini. Sasa mimi mkulima wa chini nikifinywa, kweli maisha sitakuwa ni ngumu. Saa hizo nataka watoto wasome, niko na watoto waende shule. Kia bei ya miwa imepunguka, naona ni huzuni zaidi, kwa maana nategemea hapo kila kitu, upande wa school fees, upande wa nini, ni mbolea, na mbolea ni bei kali. Weka hiyo bei na uone hiyo bei yenye vile imeshukishwa, naona ni vikumu. Mimi kama mkulima nalalamika kuhusu bei ya miwa. Tukiangalia saa hii uchumi umekuwa juu, na tunatarajia kwamba tukipanda miwa tupate pesa ambazo zitatusaidia, kwa sababu kazi ya shamba ni ngumu na tunahitaji mtupe moyo. Ni Ashundu Collins, mimi ni mkulima wa miwa, natoka Rambe Sub County. Hiyo tunaona itakuwa changamoto kwa wakulima wa miwa. Ningeomba serikali isiweze kushukisha bei ya tani ya miwa, wakati ambapo miwa inakuwa ready, pesa ambazo zinakatwa kwa hiyo miwa ni mingi sana, kwa hivyo mkulima ananufaika kwa kiasi kidogo sana. Mimi kama mkulima wa miwa nimeshtuka, kwa sababu naona kama sitawezeshwa kupanda miwa kulingana na bei ya mbolea. Bei iko juu, kupalilia, kulima, ukiweka pamoja, then naona kama nitakuwa napata, nitaamua kuacha hiyo ukulima wa miwa. Naomba tu serikali yenye iko wajaribu at least kubalance, kulima pia wasikuwe na shida ya kupata faida.